Vile vile, kama first lady, ningependa kuwakumbusha kwamba leo ni International Day of Menstrual Hygiene, kumaanisha kwamba tuwakumbuke watoto wetu wasichana, na kwa kuwakumbuka tuwapatie sanitary pads ndiposa wasipate aibu wakati wa kwa menstrual periods. So if we are a parent, you are a father, you are a brother, you are a mother, an auntie, make sure leo ama kesho mnunulie mtoto msichana ambaye kwa nyumba yako ama jirani yako apate sanitary pads, ndio tuondoe stigma ya menstrual hygiene. Asanteni sana.